ima u Zazileo. Meloti! Meloti! Mujo hapa. Hivi, unaita tabia gani? Chumbani kwangu yule tena mwanamke? Bana blaza. Unaita dharau? Unakuja na mtu chumbani kwangu? Blaza, nimekukosea na nafahamu hiyo. Ila naomba unipatie dakika moja. Nikusema unasemaje? Najua nimekukosea blaza yangu, lakini naomba unipatie dakika moja kwa nyanya yangu. Meloti. Meloti. Unanivunjia heshima, sawa? Sipendi dharau. Mbona chelewesha mdoto umenisimamisha mimi hapa afu unaniambia nakuja eh? Kwani tulikubaliana nini? Kakaangu. Sasa kama kakako kaja kaka bongo hapa mjini hapa. Wewe kaka vipi, mbona kuona shobo na watu kama sie? Bado tupo na mambo tunakuja kutusumbua. Hauna pa kulala au? Kwani kichumba chako chake? Tamani. Samani nini bwana kakako ana shobo wewe tupo na mambo tunakuja kutusumbua. Ah, mambo mengine kama usinisemee. Uliwataka wewe Rodi. Meloti wetu umeataka, Meloti ndio umeataka. Zarau unaletea paka kwenye nyumba chumba changu mimi. Sasa toa mtu wako ndani. Nimekwambia toa mtu wako ndani. Toa haraka sana potee. Unaleta zarau. Kaka mtasema kwenda nao sio tumbani kwangu mimi. Alafu binti jiangalie. Mbavu. Yenu mwenye kunitoa mimi kule, eti oo, twende, suji nina chumba changu, sky kwa sela, unanileta pale kumbwa naka na kakako, afu anakuja panda kukota, kama mbwa anakosea njia. Kwanza kakako mwenye mbaya, hata kwenye ublandi ya yupo kama ngulua, alokosea sija, alokimbia machinjio, yupo kuchinjwa, uwe mwenye kwanza mchafu, ujungi jiona wewe. Basi. Nisame basi mtu wangu. Nishike. Nisame basi na wewe. Nishike kwa mbaka kwa mda mkwale. Kwa unangazua kwa hivyo? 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 Wena kuachia maisha, ishi nawa. Zawa, tugaza. Kwa mtisa na chumba chako hivyo. Basi njoo basi kesho au hata mda huu kama una nafasi hapo njoo basi baby nikumisi sana. Yani ndo kama siku ulipoondoka leo iliniuma kutoka moyoni. Poa basi njoo hapo ukishafika mimi utanikuta geto. Peke yangu ndio. Ah sawa. Hicho si ndo hizi hiki. Ah hizo si ndo hizi na chini nakuja na hakiki hapa. Napiga show zangu natembea. Unanifundisha maisha kama wewe na. Kula maisha wewe. Yes, you can.
basi. Wote. Hodi. Wote. Ah, mwanangu eh? Unafanya mazoezi nini humo? Unafanya mazoezi wapi? Kwani umesikia kuna gym? Vyumba nini? Kuna gym kwani humo mwanangu? Mbona unaanza kuota nani sasa project nyingi? Wewe ukishaona hivi tena kuna show. Mwanangu. Uyopaka. Kwenye hospitali au wasokoni yule paka yule? Wote wote bwana, napaka sokoni na napaka hospitali, wote wote unajua wewe. Sasa sikia mwanangu cha pombe. Umesoma? Piga piga misele hivi, baadaye uje. Make simu ilifikia simu ajua, sasa tukaanza kupiga story hapa. Tunaanza kunitoa mudi yote. Anaitwa nani ndugu yangu huyo? Sipaka baba, nishakwambia. Kwa hiyo huyo anaitwa nani huyo? Acha baadaye. Watu noma. Wanawa paka ni Kaki. Sasa mimi bwana nataka kukuambia kitu kimoja. Kile chumba ulichonachia bwana kimeshinda. Ninakuomba blaza kama kuna uwezekano urudi tuishi pamoja. Mimi huyo wakati natoka pale nikija kikumbo kwa dharau. Leo nakuja kwangu mimi ulipale. Nisikilize nikwambie. Wewe kaendelee kuishi pale pale. Uwe na majanga kusio na majanga kaishi pale pale. Maisha yanaendelea. Usinifuate, nisikufuate. Na wala usinijue. Nenda na maisha yako. Sasa blaza. Chupa kwa mshina kile, mshina kile. Chupa kwa polisi wanatafuta. Majanga ni mbona blaza. Maana umeshazungumza. Sitaki unipandishie wadudu wangu. Ulipoondoka pale utoka kwa sarafu. Naomba unielewe. Nenda kaishi na maisha yako. Kaishi pale pale. Sawa blaza. Sitaki kugombana na wewe. Sawa. Nimekuacha kwa sababu nahitaji amani. Na ukajiona wewe unajua kwa kila kitu. Au polisi sijui kuna mambo yako unayojua, nenda kaishi nao huko huko. Usinitafute, sitaki kutafuta. Tembea. Nimesema tembea. Sawa. Aenda basi. Kwani ulipokuja ulipiga hodi hapo?